Na mtazamaji na msikilizaji, hapa unavyotazama hivi sasa ni katika tukio la uzinduzi wa field ya majaribio ambayo ni field ya Bonde la Ufa inayozaliwa kutoka katika ile conference ya kaskazini mashariki mwa Tanzania ambayo makao yake makuu ni katika mji wa Same mkoani Kilimanjaro. Na hii field sasa inakuja kuongezeka katika zile field ama conference zile zinazounda jimbo kuu kaskazini mwa Tanzania ama Mtuku, na makao yake makuu yatakuwa hapa mjini Babati mkoani Manyara, ambapo mwenyekiti anakuwa ni mchungaji Barnabas na katibu anakuwa ni Justino Mwano, ambaye yeye pia anakuwa ni mhazini pamoja na wakurugenzi akiwepo mchungaji Alphonse Mayo, mchungaji Magoti pamoja na mchungaji Gitanga, ambao leo wanatamkwa rasmi kwa idara zao. Na hivi sasa unasikia sauti ya mchungaji Godwin Lekundayo ambaye yeye ni mwenyekiti wa jimbo kaskazini mwa Tanzania, wameshaiona film ambaye nadhani hivi punde anatangaza tu mzee Elia kwamba alisikia mvua ndani ya kifua chake mawili kabla ikiwa mkoa ya Arusha, leo Singida pamoja na Manyara. Mimi naitwa Abel Sebastian kwamba ametukusanya hapa kwa ajili ya